maaskofu wale wengine wote, waumini wa kanisa hii, ndugu wananchi wa Kakamega, hamjambo. Hamjambo tena. Mwami Yesu isomiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mrembe. Muri moyo. Muri baramu. Musangarire. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia kibali na nafasi tuweze kufika hapa Kakamega siku ya leo ili tuungane na waumini wa kanisa hii. Mimi nataka kutambua ya kwamba hawa Wakristo wa kanisa la Holy Spirit walinitembelea wakati mmoja kwa maombi kule nyumbani, na niliwaeleza wakati huo ya kwamba hata na mimi nitatafuta nafasi fupi niweze kufika katika kanisa lao hapa headquarters, na mimi nashukuru Mungu imewezekana siku ya leo. Asanteni sana. Mimi nataka nifupishe kwa sababu sote tunakubaliana na waheshimiwa wenzangu hapa kwa yale maaskofu walisema, hawataki madhabahu ama makanisa yatumiwe kama uwanja wa siasa. Sisi kama wanasiasa tutaenda kuzungumza mambo mengi kule, tumekuja hapa kwa heshima ya kanisa letu la Holy Spirit. Nitasema tu mambo mawili. Kwanza, natambua ya kwamba kanisa hili la Holy Spirit liko katika sehemu nyingi ya taifa letu la Kenya, na tuko na mbunge mmoja kutoka kule Runyenges ambaye amevaa kilemba kama hawa watu wa Holy Spirit katika bunge letu la taifa la Kenya. He is the first member of parliament to be elected. Kwa watu wote wanaofaa kilemba, yuko hapa, anaitwa Eric Mushangi. Nitamwambia aongee kwa niaba ya wabunge wale wengine wote ili tuweze kukamilisha sehemu hii. Jambo la pili, mimi ninatambua ya kwamba kanisa la Holy Spirit ni kanisa ya mahasla.